Yesu aliwaita wale kumi na wawili akawapa uwezo wa kutoa pepo wote na uwezo wa kuponya wagonjwa. Halafu akawatuma waende kuhubiri ufalme wa Mungu na kuponya wagonjwa. Akawaambia, mnaposafiri, msichukue chochote. Msichukue fimbo, wala mkoba, wala chakula, wala fedha, wala hata koti la ziada. Nyumba yoyote mtakayoingia na kukaribishwa, kaeni humo mpaka mtakapoondoka katika kijiji hicho. Watu wakikataa kuwakaribisha, tokeni katika mji huo. Nanyi mnapotoka, kung'uteni mavumbi miguuni mwenu kama onyo kwao. Basi wakaanza safari, wakapitia vijijini wakihubiri habari njema na kuponya wagonjwa kila mahali. Sasa mtawala Herode alipata habari za mambo yote yaliyokuwa yanatendeka, akawa na wasiwasi kwa vile walikuwa wakisema, Yohana amefufuka kutoka wafu. Wengine walisema kwamba Eliya ametokea, na wengine walisema kwamba mmojawapo wa manabii wa kale amerudi duniani. Lakini Herode akasema, huyo Yohane nilimkata kichwa. Sasa ni nani huyu ninaisikia habari zake? Akawa na hamu ya kumwona. Wale mitume waliporudi walimweleza Yesu yote walioyafanya. Yesu akawachukua wakaenda peke yao mjini Bethsaida. Lakini wale watu walipojua alikokwenda walimfuata. Yesu akawakaribisha, akawazungumzia juu ya ufalme wa Mungu, akawaponya wale waliohitaji kuponywa. Jua lilipokuwa linaanza kutua, wale kumi na wawili walimwendea wakamwambia, waage watu waende kwenye vijiji na mashamba ya karibu, wakajipatie chakula na mahali pa kulala, kwa maana hapa tulipo ni nyikani. Lakini Yesu akawaambia, wapeni nyinyi chakula. Wakamjibu, hatuna chochote ila mikate mitano na samaki wawili. Labda twende wenyewe tukawanunulie chakula watu wote hawa. Walikuwapo pale wanaume wapatao 1,500. Basi Yesu akawaambia wanafunzi wake, waambieni watu waketi katika makundi ya watu 50-50. Wanafunzi wakafanya walivyoambiwa, wakawaketisha wote. Kisha Yesu akaitoa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akamshukuru Mungu, akavimega, akawapa wanafunzi wake wawagawie watu. Watu wote wakala wakashiba.
Wakakusanya mabaki ya chakula, wakajaza vikapu 12. Siku moja, Yesu alikuwa anasali peke yake na wanafunzi wake walikuwa karibu. Basi akawauliza, watu wanasema mimi ni nani? Nao wakamjibu, wengine wanasema kuwa wewe ni Yohane Mbatizaji, wengine Elia, wengine mmojawapo wa manabii wa kale ambaye amefufuka. Hapo akawauliza, na nyinyi je, mnasema mimi ni nani? Petro akajibu, wewe ndiwe Kristo wa Mungu. Halafu Yesu akawaamuru wasimwambie mtu yeyote habari hiyo. Akaendelea kusema kwamba ni lazima mwana wa mtu apate mateso mengi na kukataliwa na wazee na makuhani wakuu na waalimu wa sheria na kuuawa, lakini siku ya tatu atafufuliwa. Kisha akawaambia watu wote, mtu yeyote akitaka kuwa mfuasi wangu, ni lazima ajikane nafsi yake, auchukue msalaba wake kila siku, anifuate. Maana, mtu anayetaka kuyaokoa maisha yake mwenyewe, atayapoteza. Lakini anayeyapoteza maisha yake kwa ajili yangu, atayaokoa. Je, kuna faida gani mtu kupata utajiri wote wa dunia kwa kujipoteza au kujiangamiza yeye mwenyewe? Mtu akinionea aibu mimi na mafundisho yangu, mwana wa mtu atamwonea aibu mtu huyo wakati atakapokuja katika utukufu wake na wa Baba na wa malaika watakatifu. Nawaambieni kweli, kuna wengine papa hapa ambao hawatakufa kabla ya kuona ufalme wa Mungu. Yapata siku 8 baada ya kusema hayo, Yesu aliwachukua Petro, Yohani na Yakobo akaenda nao mlimani kusali. Alipokuwa akisali, sura yake ilibadilika, mavazi yake yakawa meupe na kung'aa sana. Na watu wawili wakaonekana wakizungumza naye, nao walikuwa Mose na Elia, ambao walitokea wakiwa wenye utukufu, wakazungumza naye juu ya kutoka kwake, ambako angekamilisha huko Yerusalemu. Petro na wenzake walikuwa wamelemewa na usingizi mzito. Hata hivyo waliamka, wakauona utukufu wake, wakawaona na wale watu wawili waliokuwa wamesimama pamoja naye. Basi, watu hao wawili, walipokuwa wakiondoka, Petro alimwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwepo hapa. Basi tujenge vibanda vitatu, kimoja chako, kimoja cha Mose na kimoja cha Elia. Kwa kweli, hakujua anasema nini. Petro alipokuwa akisema hayo, mara wingu likatokea na kuwafunika, na wingu hilo lilipowajia, wale wanafunzi waliogopa sana. Sauti kasikika kutoka katika hilo wingu, huyu ndiye mwanangu niliyemchagua, msikilizeni. Baada ya hiyo sauti kusikika, Yesu alionekana akiwa peke yake. Wanafunzi walikaa kimya juu ya tukio hilo, na wakati ule hawakumwambia mtu yeyote mambo hayo walioyaona. Kesho yake walipokuwa wakishuka kule mlimani, kundi kubwa la watu lilikutana na Yesu. Hapo mtu mmoja katika lile kundi akapaaza sauti akasema, Mwalimu, ninakusihi umwangalie mwanangu. Mwanangu wa pekee. Pepo huwa anamshambulia na mara humfanya apige kelele. Humtia kifafa na povu likamtoka kinywani. Huendelea kumtesa sana asimwache upesi. Niliwaomba wanafunzi wako wamfukuze, lakini hawakuweza. Yesu akasema, Enyi kizazi kisicho na imani, kilichopotoka, nitakaa nanyi na kuwavumilia mpaka lini? Kisha akamwambia huyo mtu, mlete mtoto wako hapa. Wakati mtoto huyo alipokuwa anamjia Yesu, yule pepo alimwangusha chini na kumtia kifafa.
Lakini Yesu akamkemea yule pepo mchafu, akamponya mtoto na kumkabidhi kwa baba yake. Watu wote wakashangazwa na uwezo mkuu wa Mungu. Wale watu walipokuwa bado wanashangaa juu ya mambo yote aliyoyafanya, Yesu aliwaambia wanafunzi wake, "Tegeni masikio, mmeyasikia mambo haya. Mwana wa mtu anakwenda kutiwa mikononi mwa watu." Lakini wao hawakuelewa maana ya usemi huo. Jambo hilo lilikuwa limefichwa kwao ili wasitambue, nao wakaogopa kumuuliza juu ya msemo huo. Kukatokea majadiliano kati ya wale wanafunzi kuhusu nani kati yao aliyekuwa mkuu zaidi. Yesu aliyajua mawazo yaliyokuwa mioyoni mwao. Basi akamchukua mtoto mdogo, akamweka karibu naye, akawaambia, "Mtu yeyote anayempokea mtoto huyu mdogo kwa jina langu, ananipokea mimi. Na yeyote anayenipokea mimi, anampokea yule aliyenituma. Maana yule aliye mdogo kuliko wote kati yenu, ndiye aliye mkuu kuliko wote." Yohane alidakia na kusema, "Bwana, tumemwona mtu mmoja akitoa pepo kwa kulitumia jina lako, nasi tukajaribu kumkataza kwa kuwa yeye si mmoja wetu." Lakini Yesu akamwambia, "Msimkataze, kwani asiyepingana nanyi yuko upande wenu." Wakati ulipokaribia ambapo Yesu angechukuliwa juu mbinguni, yeye alikata shauri kwenda Yerusalemu. Basi akawatuma wajumbe wamtangulie, nao wakaenda wakaingia kijiji kimoja cha Wasamaria ili wamtayarishie mahali. Lakini wenyeji wa hapo hawakutaka kumpokea kwa sababu alikuwa anaelekea Yerusalemu. Basi wanafunzi wake kina Yohane na Yakobo walipoona hayo wakasema, "Bwana, wataka tuamuru moto ushuke kutoka mbinguni uwateketeze?" Lakini yeye akawageukia akawakemea. Wakatoka wakaenda kijiji kingine. And they went to another village. Walipokuwa wakisafiri njiani, mtu mmoja akamwambia Yesu, "Nitakufuata kokote utakakokwenda." Yesu akasema, "Mbweha wana mapango na ndege wana viota, lakini mwana wa mtu hana mahali pa kupumzikia." Kisha akamwambia mtu mwingine, "Nifuate." Lakini huyo akasema, "Bwana, niruhusu kwanza niende kumzika baba yangu." Yesu akamwambia, "Waache wafu wazike wafu wao, bali wewe nenda ukatangaze ufalme wa Mungu." Na mtu mwingine akamwambia, "Nitakufuata, lakini niruhusu kwanza nikawaage wale walio nyumbani kwangu." Yesu akamwambia, "Yeyote anayeshika jembe tayari kulima na huko anaangalia nyuma, hafai kwa ufalme wa Mungu."
Baada ya hayo, Bwana aliwachagua wengine 72, akawatuma wawili wawili wamtangulie katika kila kijiji na mahali ambapo yeye mwenyewe alitaka kwenda. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini wavunaji ni wachache. Kwa hivyo, muombeni mwenye shamba atume wavunaji shambani mwake. Sasa nendeni, fahamuni kwamba ninawatuma nyinyi kama kondoo wanaokwenda kati ya mbwa mwitu. Msichukue mfuko wa fedha, mkoba, wala viatu. Msimsalimu mtu yeyote njiani. Mkiingia katika nyumba yoyote, kwanza wasalimuni hivi: amani iwe katika nyumba hii. Kama akiwako mpenda amani, amani yenu itakaa naye, la sivyo itawarudieni. Kaeni katika nyumba hiyo mkila na kunywa wanavyowapeni, maana mfanyakazi anastahili mshahara wake. Msiende mara nyumba hii mara nyumba ile. Kama mkifika mji fulani na watu wakiwakaribisha, kuleni wanavyowapeni. Ponyeni wagonjwa walioko huko. Waambieni watu, ufalme wa Mungu umekaribia kwenu. Lakini mkiingia katika mji wowote wasipowakaribisheni, tokeni. Nanyi mpitapo katika barabara zao, semeni, hata mavumbi ya mji wenu yaliyoshikamana na miguu yetu tunayapangusa dhidi yenu. Lakini jueni kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Hakika nawaambieni, siku ile mji huo utapata adhabu kubwa kuliko ile ya watu wa Sodoma. Ole wako Korazini, ole wako Bethsaida. Maana kama miujiza iliyofanyika kwenu ingalifanyika kule Tiro na Sidoni, watu wake wangalikwisha vaa mavazi ya gunia kitambo na kukaa katika majivu kutubu. Hata hivyo, siku ya hukumu nyinyi mtapata adhabu kubwa kuliko ya Tiro na Sidoni. Na wewe Kafarnaumu, je, utajikweza mpaka binguni? Utaporomoshwa mpaka kuzimu. Halafu akasema, anayewasikiliza nyinyi ananisikiliza mimi, na anayekataa kuwapokea nyinyi anakataa kunipokea mimi, na yeyote anayekataa kunipokea anakataa kumpokea yule aliyenituma. Baadaye, wale 72 walirudi wamejaa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wametutii tulipolitaja jina lako. Yeye akawaambia, nilimwona Shetani jinsi alivyokuwa anaporomoka kama umeme kutoka mbinguni. Naam, nimewapeni uwezo wa kukanyaga nyoka na nge, na uwezo juu ya nguvu zote za yule adui. Hakuna chochote kitakachowadhuru. Hata hivyo, msifurahi kwa sababu pepo wamewatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Saa ile ile, Yesu akafurahi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu akasema, nakushukuru ee Baba, Bwana wa mbingu na dunia, maana umewaficha wenye hekima na wenye elimu mambo haya, ukawafumbulia wadogo. Naam Baba, ndivyo ilivyo kupendeza. Kisha akasema, Baba yangu amenikabidhi vitu vyote. Hakuna amjuae mwana ila Baba, wala amjuae Baba ila mwana, na yeyote yule ambaye mwana atapenda kumfunulia. Halafu akawaelekea wafuasi wake akawaambia, heri wanaoona yale mnayoyaona nyinyi. Hakika manabii na wafalme walitamani kuona yale mnayoyaona nyinyi wasiyaone, na kusikia yale mnayoyasikia wasiyasikie. Baadaye mwanasheria mmoja alisimama akamuuliza akitaka kumtega, Mwalimu, nifanye nini ili nipate uhai wa milele? Yeye akamuuliza, imeandikwa nini katika sheria? Unaelewaje? Akamjibu, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote, na kwa akili yako yote. Na mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Yesu akamwambia, vema, fanya hivyo, nawe utaishi. Lakini yeye akitaka kujihakikishia kuwa mwema, akamuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani?
Yesu akamjibu, mtu mmoja alikuwa anashuka kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko. Alipokuwa njiani, alivamiwa na majambazi, wakamnyang'anya mali yake na kumpiga, wakamwacha amelala pale nusu mfu. Kumbe, kuhani mmoja akawa anapita barabara ile ile. Akamwona, akapita kando. Hali kadhalika na mlawi mmoja. Alipofika mahali hapo, akamwona, akapita kando. Lakini Msamaria mmoja aliyekuwa na safiri, alifika pale yule mtu alipokuwa. Naye alipomwona, alimwonea huruma. Akamwendea. Akamtibu majeraha yake kwa kumtia mafuta na divai na kuyafunga. Halafu akampandisha juu ya punda wake. Akampeleka katika nyumba moja ya wageni, akamuuguza. Kesho yake, akatoa fedha denari mbili, akampa yule mwenye nyumba. Akamwambia, muuguze mtu huyu, na chochote utakachotumia zaidi, nitakulipa nitakaporudi. Kisha Yesu akauliza, kati ya hao watatu, ni yupi alionyesha kuwa jirani yake yule aliyevamiwa na majambazi? Yule mwalimu wa sheria akamjibu, ni yule aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, nenda ukafanye vivyo hivyo. Walipokuwa safarini, waliingia katika kijiji kimoja na mwanamke mmoja aitwaye Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Martha alikuwa na dada yake aitwaye Maria. Huyu aliketi karibu na Yesu akisikiliza mafundisho yake. Lakini Martha alikuwa anashughulika na mambo mengi. Basi akamwendea Yesu akamwambia, Bwana, hivi hujali kwamba dada yangu ameniacha nishughulike peke yangu? Mwambie basi anisaidie. Lakini Bwana akamjibu, Martha, Martha, unahangaika na kusumbuka kwa mambo mengi. Kitu kimoja tu ni muhimu. Maria amechagua kitu bora zaidi ambacho hakuna mtu atakayemnyang'anya.